برنامج يكيلز كو سبا برنامج انسايدو نهشبركو مبري كركانتي يتو يميني ستاند هوتروكو كلا محلا كركانتي يا صوماليا ماتروكو يا دنياني هوتروكو كلا موي اما كلا محلا ديمنا كين هيبيرو عمر شريف مختار بامونا تشاما تشاتي في بارا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامجي يكيلز كو سبا يعني مباريتو ديمي عمر شريف نكين هيبرو مرابي ديريرو برنامجي ايو بامو ناچاما جا تي في براوي إسا چينجيرا نراني زينتو وسايدو ناكو بيريكو مبيري كاركانتي ييتو يميني ويرو شتختارا برنامجي ييتو nadhifisha muhimu. Kunadhifisha muhimu ni chintu muhimu katika kila nti duniani inayo siha ya wana wake wazere wantu na muiba maana ya mandharia kuwa ni sura. Basi leo nakupenda kukodea maburi ya mini nitaka ziko na nitaka izo zinasuluwa kwazo kufanya wanadhifa mandhari jisawu kula barabara madama zikaribililo ziko tawara. Na iyo hufanyo ni wenewe watu huamini wako kakila mahala china kuomba kuwao kudadharata saida nti yao. Nitaka zote ziko kakila mahala kuwao wanasaida jisasura kasatan watu wakondirani na kwa kodisho jisawo kufanya bidi saida na wantu wako kadhalika nao kwao maana wana saida nao jisawo nitaka izo kondolewa fanyua mahala nitaka izo jisazo kupishowa pisiro izo za zamani ziko kupishowa na kufanyilizoa mahala ibohori ya tiloa nitaka iyo jisa zamani walikuwa maburini ichiwa iko nitaka huwa inakuleta udhuri wantu si hayao huwa sio barabara na kasa si wantu witu waamini wana witu huteza ndirani kila mahala wana zihaba itakuleta maradhi na kajis hiyo ni chintu maana katika dini yetu ya Islamu imo nadhafa maana min aliman siri wale muio na isa nilpande la pili jisai hadiro abwani witu kaja kishikamanini kamila na dini farka chulateni si wantu wa mini inakichirinda si mini inakuwarinda wantu wazazila mini mini inasula kupuwa mkono kusaidoa eni wantu ni kondirani ni lazim mani kasananua na kusaidananua na pendananua umoi ni chintu sura kabisa karka wantu witu kasa wa mini wako kakila mahala wanakundrangalo wanakunkaso lelo karka TV nasula kabila siku hizi chiwene mini wantu na wana zihaba wa ondoshiro maulidi masha Allah wanakumbuko tuambie wanamkumbuko mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hiyo ni chintu muhimu mto inasuluwa kufanywa kadhalika maana ya katika madrasati ya Fatima baba na Saidi nao katika hafa ya Baghdadi wa shishiro kasa saida jawabu kamba hizo masha Allah mujitu nao na wazidira na hiyo inakuonyesha kwa iko amani katika anti yamini general pande la Somalia isa na isa tingira habari tulikuwa katika nti ya Somalia iko khilafu mabena dola ya Somalia na dola ya Kenya iturushiro na iyo khilafu iyo iturushie Kenya kwa tana kadira kulata dibu ya mshikililo Somalia kasa katika Jubaland apaje wako maaskarie na kudadakulo siyasa ya Somalia kajis iyo maana dola ya Somalia itenze karari kwa safara kuondoka ya Kenya kuruda kwao na safara ya Somalia kuruda apa Iraq kuwa inakangamira jis iyo wakarente wote madola na mawaziriwe jisawo kurangala kuhalisha hali iyo jisawo kufanyua walakin watete karari kwa ichiwa safiri ya Kenya tomela karkanti ya Somalia ni lazima na maaskari yako utudine ama wako Kismayo na gowalo zingine za Kismayo apaje kwao nao kuruda kao
kaji sio wanafanya fadi jesa koda na international am community na United Nation na European wote dobla nkulunkulu karantoa nao fahamishoa ya kuwa ichiwa Iraqi ina kinenda jisi itakuleta rapshi itakuleto ni lazima maaskari ya Kenya kuwao kuruda karkanti yao na isa nako china kingia karka Putland. Putland hiko rapshi ya habamoi kaksa seiri ipaanzile Bada siiri kpanda wantu habamoi maana wa shishila shitana wana kuhada ichiwa dolari iwe shiri alfu sitini za Somali shillings itakuwa maana ni libu iyo kutumira pesa izo maana ka dolari kajis iyo shaabi yize goani itushiro ka dola wana kuhada maa ichiwa iku ahibadilo ishtakula mudahara ishtakula wasi ni lazima jawabu iyo fanyirizoa yasi china sula china wadibu nayo chinayo Na isa na kuchina kenda katika dola ya Ethiopia, zita zina kinembro jisani nweno, zita izo mabena dola na kabila ya Tigray. Zita izo zinenzere, siku saba ipisiro, dola wadehishize ya kuwa shishire malele na shishire maana ya kasize nti zingine kasatan gogol nkuru nkuru, shishira diye katika Tigray zao ukaranto zote zishishila, Na chintu haba isero iwaliko imarize na isa dola wa shishire na awaje wantu wamo mahabisi wengine wa shishila karka dola ya Ethiopia watomere na awaje wengine maana intasa wanukumeroa ni kaapo nao khabari shpeto karka Ethiopia. Khabari yasi shpeto karka dola ya warabu chihade karka Middle Asia dola ya warabu. Mabena khilafati zi chinenro skumbi izote jisani nchiwa khilafu dobla ya Qatar na Saudi Arabia na Imarat walakin isa dobla ya Turki ingio dahdahat fani katika wakua patanisha jisawo kuruda na kila chitu kwa barabara na iyo shishiro ma kwa upatanisha wawo ni dobla ya Turki na isa nukula waka apo Ujiri shikomezi kuya saba ingine ntakupato kabari ndimi Omar Sharifu na Kinhebiro na chama cha TV Barawe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.